wale wote ambao walikuwa hawafahamu kwetu, naomba niwakaribisheni nyumbani kwetu. Hapa nyuma, hiyo nyumba iliyo choka choka hiyo, hapo ndipo nilipozaliwa mie, na ndipo nilipokulia mie, na ndipo hapa kijiji hiki ndipo niliposomea shule ya msingi. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa hapa kweli kweli. Siku moja wakati bado niko hospitali huko Ulaya, nikaona mtu mmoja amevaa zile nguo zao, si mnazifahamu? Anasema huyu Lisu, huyu mtu mbaya kabisa, huyu asiyejua shida yoyote, hajui kilimo ni kigumu namna gani. Sasa kama ni kulima, nimelima hapa kwetu. Kama ni kuchunga ng'ombe, nimechunga ng'ombe. Ili boma hili lilikuwa na ng'ombe wengi kuliko boma lingine la kijiji hiki. Kwa hiyo nimechunga ng'ombe. Nate mianja. Sasa nyie msiojua hiki Kiingereza cha kwetu, mtatumia radhi tu. Endaliwa na pili. Sasa huyo anayefikiria kwamba mimi sijui shida za nchi hii, sijui kazi za nchi hii, anahitaji kuja hapa ajue udongo ulionitengeneza mie, ajue watu walionizaa mie, ajue watu walionilea mie. Akishajua hayo, basi na akazungumza na utaka kuyazungumza. Karibuni nyumbani kwetu wale wote ambao hii ni mara yenu ya kwanza kufika hapa. Sasa kuna mambo mengine ni magumu kidogo na, lakini kwa sababu nimekuja itabidi niaseme. Ile siku walionipiga risasi, wamenifuata kutoka bungeni. Kuna baadhi yenu hapa mnafahamu ile nyumba niliyokuwa naishi Dodoma. Inalindwa usiku na mchana, muda wote ina walinzi wenye silaha getini na unapoingilia kwenye mlango wa kuingia kwenye hilo jengo, mchana na usiku. Siku ile hakukuwa na mlinzi hata mmoja, wote waliondolewa ili wauaji wanifuate nyumbani waniulie kwenye makazi niliyopewa, kwa sababu nilikuwa mmoja wa viongozi wa bunge, ni wawe katika makazi ya serikali, ili mwingine yeyote anayefikiria kwamba kusema ni rahisi apate hilo funzo. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Baadaye nilipokuwa hospitali Kenya, na wengi mlikuja Nairobi kuniangalia, kuna mtu akaja akaniambia, sitamtaja jina, lakini kuna mtu alikuja akaniambia, unajua mheshimiwa ilikuwaje? Yule bwana mkubwa wa bunge aliambiwa hivi, akifa hakikisheni, kwa sababu ukifa ukiwa mbunge huwa kuna sherehe pale bungeni, wanafanya sherehe, lile jeneza linafunikwa na bendera ya taifa na nini, kunakuwa na kashughuli.
kama sio Dodoma ni Karimjee Dar es Salaam. Sinafahamu? Yeah. Umekufa mbunge au bwana mkubwa fulani, jeneza linapangwa kwa bendera ya taifa, halafu unaagwa, inatangazwa mbashara kwenye televisheni na vitu kama hivyo. Sasa huyo bwana aliyeniletea habari hizi anasema hivi: Spika wa bunge Ndugai aliambiwa hivi, akifa hakikisheni hakuna shughuli yoyote bungeni, na hiyo maiti haileti Dar es Salaam. Hakikisheni akifa ndani ya masaa matatu awe amezikwa kijijini kwake. Awe amezikwa kijijini kwake, ili watu watakaposhtuka kitu gani kinaendelea, biashara tuwe tumemaliza. Nanielewa ndugu zangu? Sasa walifanya waliyofanya, waliniumiza sana, waliniumiza sana. Kama hujaongea na mimi, ukisikia sikia maneno huko mtaani, watakwambia hivi: aliumizwa mguu wa kulia tu, huu ambao unauvuta sasa, umekuwa mfupi kwa sentimita 7. Lakini huu mwili uliumizwa kila mahali. Hili paja la kushoto hapa pigwa risasi, kuna majeraha makubwa hapa ya risasi 3. Hayakuvunja mfupa. Hili tumbo, na nani alisema kwamba utumbo ulisalimika? Risasi 7 zilitolewa tumboni, na utumbo wenyewe ulikatwa mrefu tu kwa sababu ulikuwa umeharibika kabisa. Na risasi ilitolewa kwenye kiwiko hiki cha mkono wa kushoto, ndio maana mkono huu haunyooki tena, kwa sababu ulivunjwa kabisa, yani risasi ikabaki kwenye kiwiko hapo. Na huu ulivunjwa una chuma kuanzia hapa mpaka karibu. Na huu mguu wa kulia huu ndio ulichakazwa kabisa. Kwenye juu ya goti walipiga mfupa sentimita 7 hakuna. Huyo aliyeondoa walinzi ili wauaji waingie waje wanipige risasi 16 kama hajulikani, kweli alikuwa ni mtu mwenye nguvu ya ajabu. Paka aondoe walinzi wa getini wa kwenye jengo, aweze kunipiga risasi 16, akimbie na asipatikane mpaka leo. Akifa hakikisheni masaa 3 memzika kijijini kwake. Sasa Mungu wetu ni mwema sana.